Amen. Daudi alikuwa anajua. Daudi ni amenyaga. Niko pamoja na mshindi wa washindi. Atende hapo na mahata ni wa hatani. Mawe ikatoka juu. Ikakuja ikagonga Goliath. Ndio kana kama na Goliath waha. Na kikaanguka. Na akemwa. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa sasa kimeanguka. Akamnyana na kiagoa. Merida yako kirekeria. Bwana Yesu asifiwe. Naona Daudi. Akiwa amevaa zile viatu zake. Na akiwa ameshika ile kigonga. Naona Daudi akikimbia. Wengine wanamuangalia si wanashindwa kumeenda na mnagari akaenda na akakanyaga pale akaangalia kile kimtu akachukua ile ya Goliathi Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu asifiwe akemena wado kuwete ono kujete maudume magiki yuguo Leo nendia ndira kurekeria. Nina ndira kurekeria na kiria we na kio. Akachukua kisu yake. Akakata shingo na akainua juu. Akaenda nayo. Akaonyesha jeshi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda na ushindi. Daudi alikuwa anajua yeye ni nani. Yeye alikuwa anajua yeye ni nani? Na alikuwa anajua ako na nani ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako uko na Yesu. Na wewe sio mtu wa kushindwa. Wewe ni mtu wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Atawaigua mamake kuyate ni madiaga. Atawaigua mamake wate idwe twaroga matitoragia. Atenewigua gama kiroa tene madiaga kuna na kuna Magadie makagira Atenewigua gama kiroa tene matihuta gio Leke wete sole avelake Tura patara wete gira Nepano are mordani Reino are kereteso Aleluya Aleluya That is the person you are Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye mtu saa hii anapokea muujiza. Kunaye mtu saa hii anapokea muujiza. Kunaye mtu saa hii anapokea muujiza wake. Na hiyo muujiza na ukaipoke katika jina la Yesu. Ona magani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nawe na wavule. Angekuwa ameleta ndio na Kristo. Na mitari wedo utorio. Wewe ni utora mia. Ila kwa ndo kaje na mwoya. Utulia wete kio wakuwela. Reino wa Yesu wa Yesu. Wala Yesu asifiwe. Mpiramba kani amani nyete biashara shigana. Nore uneida ya kuwe. Urupidia wete kio wakuwela. Uwane siya wenge vila. Na ya kueke uwama. Reino wa Yesu wa Yesu. Aleluya. Nilimwambia wakati wa kupembeleza shetani imeisha. Sasa wewe ni ujue wewe ni nani. Yesu wako na kila kitu. Ndiye alimwezesha Daudi. Kila kimutu kilikuwa kimeua watu wengi. Lakini Daudi hata kama hakuwa na nguvu, alikuwa na nguvu ya Mungu. Mkono wa Mungu ulikuwa pamoja na yeye. Kuna mtu ataanzia biashara hapa. Kuna mwingine ashaanzia. Wewe unaangalia unaona ni kama stoko yako ni kidogo. Lakini wacha nikuambie
sahihi kwa sababu umejua wewe ni nani. Enda pale anza kunenea ile biashara. Anza kunenea ile biashara. Ukifika kwa ile biashara inene. Kama unauza viazi na nyanya, niambie wewe viazi na nyanya. Na kuongelesha unipatie milioni moja. Na kuongelesha unipatie alfu kumi. Na kuongelesha unipatie alfu mia moja. Ewe biashara hii na kuongelesha. Katika jina la Yesu Kristo. Na kutangazia muujiza. And you will tell me, utaniambia. Kama ni familia yako. Adiko ni familia yako. Kama ni yangu imepika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata yako usiinue mikono juu. Bwana yako hallelujah. Hallelujah. Enda wewe wakienda vibarua. Watoto wakienda. Anza kuzunguka huko kwa nyumba. Katika jina la Yesu Kristo. Hii kwama yangu naitangazia ushindi. Kama ni bwanako. Chukua kodi yake. Anza kuinenea. Kama anaitwa baba wa boy kama mimi, sema baba wa boy. Katika jina la Yesu Kristo. Ile mambo imekuwa ikikusumbua. Ile mambo imekufanya usumbua hii familia. Yote natangaza na iishe. Katika jina la Yesu Kristo. Na huyo bwana akirudi nyumbani, utaangalia yeye ushindwe kama ni yeye. Katika jina la Yesu Kristo. Kama ni mtoto wako anakusumbua, wewe time tu wakati ameenda, chukua viatu zake. Hata kama hazikutoshei, kama hali zitabalika, sema wewe Kamau. Katika jina la Yesu Kristo. Ile mambo inakusumbua, uwe umekanyaga hata mambo mabaya, nimesema na ukakue mtoto wa maana. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. You belong to a big God. Wewe ni wa Mungu mkuu. Na wewe ni mtu mkubwa sana. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila unatamani babangu, sahi, kabla utoke kwa hii madhabahu, sema nataka hii Mungu, nina nimeipokea. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni Mkristo. Na Kristo ndiye babako. Na yeye ni muweza. Wewe sio wakuwezwa. Wewe ni wakushinda tu. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.